mimi kama deputy party leader wa ODM nitakuuliza hapa South Mugirango, kuna watu kidogo ya kina Magara najua walikuwa na wewe wakapiga ndani ya miti ukachukua kiti ukachukua, hasa ukipata nafasi angalia mtu kama Magara, huyu mwingine anaitwa Sagero kutoka Januari mpaka Desemba, hizi jua kwamba kuna njaa, lakini kuna njaa nyingi.